Ça, vous avez la gunia ni kuta na mkoa. Kwa machina ni spora bonari. Haya. Usiku wa leo nilipanga mizigo yangu nikaweka mahali tunaweka. Kuamkia asubuhi kukuja kupanga mizigo yangu nianze kufungua kazi, nikapata makaa yangu yote imeungua. Mimi ni mwanabiashara. Mambo ya boundaries mimi sijui. Mimi sielewi nifanye nini kwa sababu mali yangu imeungua yote around 20 sacks. Sasa sijui nifanye nini. Ningeomba tu viongozi wetu hasa gavana wetu aweze kutusaidia. Sisi hatuna maneno mengi. Serikali itatue hii tu maneno. Mimi niko na watoto shuleni, niko mmoja kwa university na niko na wengine kwa primary, na mimi ndio ninawatafutia. So hiyo kazi yangu ndio ilikuwa inanipea pesa. Ninalipa hata nyumba. Sisi ni wanabiashara, hatujui maneno ya boundary. Kwa majina mimi siitu Nyamira wala Kisii County. Mimi ni muuzaji, kero kanisaidie watoto wangu. Or about boundaries mimi sijui. Serikali tu itusaidie kuweka amani na iweze kutatua hii maneno iko hapa Keroka. Ninauza matunda hapa, njugu, mchele, vitu vingi, biskuiti. Niko na vitu vingi sana vinachukua pesa mingi. Niko na watoto shuleni. Mtoto mmoja ako form 4 na mwingine ako campus hapa Kisii. Na wadogo wako primary. Sina chochote yenye ninawapea hata kwa nyumba saa hii. Jana ndio nilimwaga stoki, sijauza hata shilingi. Nilimaliza pesa yote. Nimelia, ninalilia serikali yangu enisaidie. Sauli, sina chochote yenye nauza hapa. Ninashangaa, ninastuka tangu asubuhi cha kunywa hata maji. Ninaomba Nyaribo, uko wapi? Arati, uko wapi? Sasa ninapiwa kama mnyama. Sijui mali naelekea. Sina pesa nitarudishia watoto shule. Nimehangaika hapa na hapa, sioni mali mwenye atanisaidia. Tafadhali mkuche hapa nyinyi nyote. Mukae pamoja ndio muongee, msikilizane. Sisi kama sisi wenye biashara hatuna maneno na maneno ya hii mabroti. Kile kilifanyika jana ni kitendo ambacho tunachukulia kwamba ni tendo la jinai, ambapo kuna mtu alikuja alitumia sijui ni nini, lakini aliweza kuchoma vibanda kama 10-11 hivi. Tumeshauriana na tukasema hata kama kuna msoso wa kimpaka, huo msoso haupaswi kuwa kisingiti ama sababu ya kufanya vitendo vya uhalifu. Na ni kitu tunaona kama kimetokea tu baada ya ile rufaa ya Court of Appeal, na ambapo tukiangalia yenyewe kuna mambo kadhaa ambayo hayakuwa clear kwa hiyo onda, ambapo wenyewe tu tumewashauri wale ambao wanahusika na hiyo kesi waende kotini watafute utafsiri wa koti ndio waweze kutupatia kitu ambayo inaeleweka vizuri. Niseme kwamba yeyote yule atapatikana, haijalishi kiwango chake ama adhi yake katika jamii, atachukuliwa hatua na atachukuliwa hatua kali zile za kisheria.